Aya, tulikuwa tumeanza vizuri, ikakuwa na itilafu kidogo ya maji, maji imepatikana. Na hata msikuwe na wasiwasi kwa sababu, si governor ako hapa? Si governor ako hapa? Hata badala ya maji si atatoa mpaka unga? Mbona mko na haraka? Mbona mko na haraka na atatoa mpaka unga? Wacha mkutano iendelee. Nilikuwa nimejiintroduce na kuanza hivi. Kwanza kabisa watu wa Githurai, tuanze na kupigia governor makofi kwa kukubali kupeana basari mara tano kwa mwaka. Mimi huwa nasema hivi, huenda wewe kama mzazi haukubahatika kwenda kusoma vizuri ama haujabahatika kuwa na hela mingi, lakini matumaini yako yote iko kwa masomo ya mtoto wako, si ndio? Kupitia kwa hii basari tano, ya mara tano kwa mwaka ambayo governor anaweza kupeana, utatoka katika umaskini kupitia masomo ya mtoto wako. Kupitia hii masomo ya mtoto wako, wewe mzazi unaweza hata panda ndege kupitia yeye, si ndio? Na ndio maana mimi nasema, let us not take this opportunity for granted, na tufurahie ile kidogo ambayo governor anatufanyia. Mimi nitaanza tu na kusema hivi kuhusiana na maendeleo hapa Kiambu. Kila ward imeweza kupewa ECDE. Si ndio? Kwa sababu governor ameweza kufakta masomo ya watoto wa chekechea. Katika hiyo ECD iko maziwa hapo, mtoto asipate kwa shako. Katika hiyo ECD iko lunch hapo ambayo chakula inapeanwa. Katika hiyo ECD iko mpaka uji na iko mpaka mayai. Hii yote inafanyika kwa sababu governor wa Matangi anataka watoto wakue sawa. Kwa ofisi ya wa Matangi hakuna watumbo na hakuna wa mgongo. Pigeni governor makofi. Lakini governor, atakukumbusha tu hivi. Umetuundia ECD maridadi sana hapa Kiambu, especially hapa Wendani na Sukari. Sisi tunaomba tu, tumekupitishia budget jana. Equipping ya hizi ECD yanzwe na hao watu ambao wako hapa waweze kuandikwa wengine kama ma cleaner, kama ma cook, at least sasa watoto waanze kusoma huko. Hawa ndio tunategemea hata katika miaka ya usoni. Nirudi na kusema hivi. Asante kwa ile kitu ambayo umefanyia leo watu wa boda boda. Lakini kuna kitu na insist governor, wakati mimi nilikuwa PA wa marehemu Sairo, tuliifanya na ilikuwa na impact. Katika hii pesa yako ya education ambayo umeweka pesa mingi, ongezea tu pesa ingine kidogo, turudishe miradi ya driving, turudishe miradi ya catering, ndio at least wakati mtoto anamaliza shule, ataenda computer, kuna mwenye ataenda driving, na kuna mwenye ataenda catering, na tutakuwa tunasonga mbele. Si ndio watu wa Kiu? Si tutakuwa tunasonga mbele. Ya tatu, nikukumbushe tu, governor, vile mheshimiwa mwenzangu Zaka amesema, umetuanzishia bridge mzuri sana. Na hata katika hii mafuriko ambayo imekuwa juzi haijatingizika, lakini governor, bridge haijaisha. Tunaomba utuharakishie tu huyu contractor, in the next 2 months ukuje ulaunch bridge hapo, watoto wetu waweze kupita wakienda shule. Otherwise nimalize tu na kusema, barabara ulianza kuninyoroshea vizuri Wendani. Ulianza vizuri kabisa. Lakini governor, tumefika katikati nikasikia Kware tena imeishiwa mawe. Mumenipea lori 30 na ilikuwa lori 100. So nimengoja bado lori zangu 70. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki, awatendee mema, na niseme tu watu ambao wameleta fitina kwamba kuna mgawanyiko katikati yako wewe na MCA wenzangu waweze kushindwa, hiyo ni pepo mbaya. Zack ni mtu ambaye atashikana na wewe. Dona ni mtu ambaye atashikana na wewe kwa miradi, na kama kuna tofauti yote, mimi naombea msamaha. Asanteni na Mungu awabariki. Haya, tumpigie mheshimiwa Abraham makofi. Wale waheshimiwa wengine wote, kwa sababu ya time, tafadhali kujeni. Tafadhali kujeni hapa, tafadhali kujeni. All the MCAs ambao wamekuja, wakuje hapa. Wa MCAs wote tafadhali wakuje, tujiseme tu jina, pahali umetoka. Tafadhali, kwa sababu si mnataka kwenda na basari checks. Si ni kweli? Haya, tafadhali wakuja wajiseme tu jina. Githurai hoye. Mimi naitwa JK, kwangu ni pale Juja Town, mahali kunaitwa Juja Township. Asanteni kwa kukubali kutukaribisha hapa. God is good all the time. Majina ni Joseph Muhija Kamau, nimechaguliwa kule Githuguri Ward. Asanteni sana. Wana Githurai, ya mjambo. Naitwa Monica Wanjiru kutoka Kiganjo Gatondo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wangoi Gathoni, nominated MCA, Mungu awabariki.
Nidamugeithia theini waritwa ria Jesu muriega. Muriega ringi. Na ni daruga mahaujitago Beth wajikuachege na thurito itora ri kagwe theini wa Nyanduma ward. Ngai wa moyo wa murathime. Muriega inyuothe. Ngai ni mwega na ide ciothe. Jitago Zipora wajirwa dua nyimete kavete. Nimekuja kushikilia Zack na Donna. Niguo githomo githina mbere na muthina mbere na kunyitira governor Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Hamari tojita kwa liswa goi wa kamauku makafete muguga Ngai amurathime. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Jitagwo Jane Wambui wa Kinuthia nominated MCA kuma Juja Ngai amurathime. God is good and all the time. Zeta Gowini Wambui, DMCA wa Guthukio, mwena wa Juja. Jora iguo koguo ni tondu wa wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa njitagwo Wanyutu wa Waweru. Na kwa wendo wa Mwathani ngacagurwo kuria Githunguri wodi itagwo Komothai. Na ndimwire ou county government ya Kiambu ingifiru ni twafiru turi othe twi hamwe. Nemogo support kimanu wa matagi. Igana kwa igana. Nemogo support MCA othe. Ngai wa moya tori ya mwedete na kamu ige ko irediri. Aya, joera iguo ko, joera iguo kwa eko duranyona. Joera iguo kwa eko duranyona. God is good. And all the time. Simama hapa. Naitwa Eric Warogo Wandongo na thuretwo itura rio thiru uthiru ithini wa Kavete mwena uri ungi. Na your excellency, mimi nataka tu kusema jambo moja. Mimi ni msanii onanie ni thakaga mithako ya ngerekano na riu umuthi ni ndake nio ni anake aria mainira governor na mokire mahoya magurirwo speaker na maiga ni marenda besa si agatheri thitiguo kanyamu mariga ni iruo kari agatwaranaga na gatheri ni kaovaka anake yera isi akaovakado no ginya gatheri gagatwarana na avocado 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 hapo vipi hawa ni wasanii wenzangu mimi na waheshimu asante sana na kadheri kaenda vizuri na kaovakado si ndio asante sana. Apo vipi? Apo vipi? Ya mwisho your excellency. Goko ne kuagethorai. Goko. Ate Dani. Goko ne kuagethorai Dani. Kuria mwekaga uria mukwenda. Na mutire sorry. Na nyo mwathurire Zack. Ate wega. No hau gasagasa ineo kwa Jazak. Ojo kagerie gatho. Huyu Zack mi ndio nilimshika mkono. Nie nedare buge yo ege ya keri. Na Zaki ne nie damu tuwalire buge ge muoni ya tori moguo. Ona hare kiri ya tere ya bere ne ni damu onirie. Huyu kijana mimi ndio nilishika mkono. Na kwa guwa geora. Age korwa keja abithia. Ithe tiguo. Neguwa kana tiguo. Kwa guwa Zaki omenye ni nie dako nyitire guoko. Na wora ni ukoja abithia kuri andu aya. Haunega, oh, direro ni damu tirire. Sasa nikimalizia. Governor yo wito vauro ni momoi. Nohe modu watu hegesa. Modosi yo waugati ona governor edaga koba. Gira ko. Eh? Te ko. Idhosyo daugire horu. Eh? Aya, ne mareda. Eh? Oeda koba na adege. Atungateri ni maroka. Horela ya atungateri lo, eh? Atungateri marauga. Eku gaga koba na adege. Leu kwa guwa gava na weta yare koko kobe na adege. No gava na dadhia na adege. Dege idhia na doa gemoka akura dhana. Na oto tikuwalia siya omothi. Haunega. Le ule. Governor na oyo ninyo mwamothu ulide. Na one kori igere rio.
Yeah? Muti aligere irio. We mathe du aligere irio. Ate no. Nekwe edera. Inyue. Otuko kana muthenya. Rioware igoro kana retare igoro. Mokevagara ini. Kaiho na kasokoro. Kanene na kanini. Mokereane rioa. Mokiurerwo. Mokiugane wa matagi. Oyo haha. Oyo tare nyama. Oyo mosivi wonekaga. Ame dani atweraga mosivi woneke. Wakwa ni uroneka. Ewa mo oyo. Reu tondo ni ndari thirikari ni yo ingi yakeri. He governor twari nake. Na ndakwira mbuyambi agithurai. Madahonokire. Niguo kana tiguo. Koguo guko niguo horo wa bagia kana ugeka atia. Ugathirira ithe tiguo. Reu ni ndirenda munjire omuthi. Ithue na kuria mwena uri ungi. Turaiga wa matangi ni 10 hatari bureki. Inywe guko niguo muraiga. Ate wa matangi ni 10 hatari kuhora bureki. Tanyo ni inaguo kwa kwa muraiga 10 10 10 10 10 10 10. Asanteni sana, Mungu awabariki.